Baba, kabla ujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu. Ndugu wa Yesu Kristo ambaye alichaguliwa na Mungu, ndugu wa Yesu Kristo mdogo Nicholas Pope, Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye akunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi. Kianza kuimba utafikiri malaika, hoja malize utavisikia vili. Odinga, Wakenya wanashida, Wakenya wanateseka, Ruto ananyanyasa Wakenya, kuna shida pande zote, hata wanato Baba Raila Molo Odinga, Wakenya wanashida, Wakenya wanateseka, Ruto ananyanyasa Wakenya. Babu yangu alikuwa mulevi. Rais Daniel Torotich, rais wa pili, alikuwa mulevi. Rais wa tatu wa jamhuri, Mwai Emilio Kibaki, alikuwa mulevi. Rais wa nne wa jamhuri, my boss Uhuru Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina, alikuwa mulevi. Rais wa awamu wa tano, ndugu wa Yesu Kristo ambaye alichaguliwa na Mungu, ndugu wa Yesu Kristo mdogo Nicholas Pope, Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye akunywi pombe, avuti sigara, avuti bangi. Baada ya mwezi sita, katika bajeti yake ya kulala na kukula ametumia 5 bilioni. Uhuru Kenyatta ambaye ni mulevi, mvuta bangi, ambaye anasemekana yeye haelewi, yeye ni mulevi, alitumia 2.5 bilioni. Ni nani muhisi kati yao wawili? Sasa anatuambia yeye ni hasula. Wakati mtu makati yeye anatupora, yeye anasema yeye si mulevi, yeye avuti bangi. Tunataka kusema hivi, wakati imefika ya kwamba hao wandugu wa Yesu Kristo ambaye anachaguliwa na Mungu watoke kwa ofisi. Lazima tuchague walevi wetu. Kuna shida pande zote. Hata wanatoka wajumbe wengine wanasema ati yao ndio wanakupatia AU chairperson. Niwaulize wa Kenya, yule Kimani Chungu anapiga kura AUC? Huyo ni mtu bure ama sio bure? Na Rais Ruto apatie tu Raila Molo Odinga kura yake ngapi? Kama Mkenya, na Raila kama Mkenya mwenzake. Na kama ataki, hatuwezi mbembeleza, akae na hiyo kura yake, kwa sababu huyu Raila Molo Odinga ako na enough connections hii Afrika. Na sisi tukibembelezana kila wakati, ndio upuzi mingi inatutokezea. Na Raila Molo Odinga tunaumia. Kuna ushuru inakuja hapa mbele, na hii ushuru inaumiza watu. Ukiweka avocado kwa boma ni ushuru, ukiwa na kuku ni ushuru, ukiwa na mayai ni ushuru, ukiwa na gari ni ushuru. Saizi sasa wameleta kwa mkate ni ushuru. Baba, kabla ujaenda AU, tuitie tu maandamano moja tafadhali, tumalizane na huyu mtu.